oh, you will target that, our people. There is no, hakuna hao watu wote ni wangu. Mimi ni Mkisii. Mimi ni gavana. Nataka niseme kwamba lazima tutengeneze Kisii. We cannot continue in putting garbage into the system. What do we expect? The outcome is garbage. Kwa hivyo, we are saying, kama mtu aliwekwa, and nimeweka fedha, na nalipa neck, sio silipi mtu mingine, shika la serikali, neck, 7 million. Wachunguzi watatoa all certificates. Wakati wametoa hizo certificates, watasema hawa watu wengine wamefanya fake mpaka wameenda wamefanya degree na masters. Nataka kukuambia kwamba siku zako ni number. Kuna watoto wa watu wamesoma hapa. Watoto si wamesoma? Yeah. Watoto wamesoma. Lazima tuwape nafasi, otherwise we'll defeat the purpose of going to school. Itakuwa ni bure kwamba sisi, we want to choke with the systems. Any other country that has grown, imeweka pesa katika elimu, na hiyo elimu imeleta mazao. How do we expect even this motonto? Kwamba tutakuwa na pirate, kama tuwezi kuza elimu. Kwa hivyo, nimesikia wakipiga nduru, na wambia bado, tutakamata wewe baada ya results, na tutahakisha kwamba tumefikisha wewe kotini. Afadhali, andika haraka uresign, usaidie jamii yako.